Hello. Uko wapi mo? Mam, si ndio mimi nakaa. Si uharakishe na unaona kunataka kunyesha. Haya sawa. Adu makeria ma ikumi ne mariketi gukua na ange namba yao itaramenyeka ukoro magithererio ni mai ma muyuro thutha wa mbura nene itura-ini ria mabanda hwai waira. Ni aje? Rada rasi. Uko sawa? Siko. Wow. Na umetoka side gani? Niamka nikajipata Ruwe. Ati Ruwe? Uko chini kwa Rive? Wow. Umeona mama yangu? Ti mamako. Mu acha nikuambie. Man, hizo house zote zenu uko chini kwa mto zilibebwa zote. Hadi wasea, hakuna mse mwingine nimeweza kudress. Nashangaa aje, wewe umesurvive aje? Ujamuona mahali? Hakuna mtu nimeona. Ama labda anaweza kuwa kwenye ulikuwa. Mo. Oi, mo. Oi.